Swali: Mungu alianza kuwepo lini? Jibu moja: Mungu hana mwanzo wala mwisho, yeye yupo milele na milele. Kutoka saa 3:14. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akaendelea kusema, waambie Waisraeli hivi, yule aliyeko amenituma kwenu. 2. Mungu alikuwepo zamani, yupo sasa na atakuwepo milele. Ufunuo 1:8. Bwana Mungu asema, mimi ni Alfa na Omega, aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja, Mwenyezi. Ufunuo 4:8. Viumbe hai vinne, kila kimoja kikiwa na mabawa 6, vimejaa macho pande zote. Usiku na mchana havikomi kusema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja. 3. Mungu habadiliki kamwe. Waebrania saa 1:12. Utavikunja kama joho, navyo vitabadilika. Lakini wewe hubadiliki na miaka yako haina mwisho. Waebrania 13:8. Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. 4. Mungu hafariki, ni wa milele pekee. 1 Timotheo saa 6:16-17. Yeye peke yake hana kifo na anakaa katika nuru isiyoweza kufikiwa. Hakuna mwanadamu aliyemwona wala anayeweza kumwona. Heshima na mamlaka ya milele na iwe kwake. Amina. Waonye matajiri wa ulimwengu huu wasiwe na kiburi, wala wasitegemee mali isiyodumu, bali wategemee Mungu anayetoa vitu vyote kwa wingi ili tufurahie. 5. Mungu anaitwa pia Baba wa milele. Isaya 9:6. Kwa maana mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, mwana amepewa sisi, na utawala utakuwa juu ya mabega yake. Naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenyezi, Baba wa milele, Mkuu wa amani. 6. Mungu anaitwa pia Mungu aliye hai wa milele. Kumbukumbu la Torati 33:27. Mungu wa milele ni kimbilio lako, na chini ya mikono yake kuna nguvu za milele. Atawafukuza adui zako na kusema waangamizwe. Waebrania saa 10:31. Ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai. 7. Mungu amekuwepo tangu milele na ataendelea kuwepo milele. Zaburi 90:2. Kabla milima haijazaliwa, kabla ya kuumbwa kwa dunia na ulimwengu, tangu milele hata milele, wewe ndiwe Mungu.